Mashimo meusi ni miongoni mwa vitu haribifu zaidi angani. Kitu chochote kinachokaribia umoja wa kati wa shimo jeusi, iwe asteroidi, sayari au nyota, kimo katika hatari ya kusambaratishwa na uga wake wa mvuto uliokithiri. Na ikiwa kitu kinachokaribia kinatokea kuvuka upeo wa tukio la shimo jeusi, kitatoweka na kamwe kisitokee tena. Kuongezea uzito wa shimo jeusi na kupanua kipenyo chake katika mchakato huo, hakuna kitu ambacho tunaweza kutupa kwenye shimo jeusi ambalo lingefanya uharibifu mdogo kwake. Hata shimo lingine jeusi halitaliharibu. Hizo mbili tu zitaungana tu kuwa shimo kubwa zaidi jeusi, zikitoa nishati kidogo kama mawimbi ya mvuto katika mchakato huo. Kwa maelezo fulani, inawezekana kwamba anga inaweza hatimaye kuwa kote na mashimo meusi katika siku zijazo za mbali sana, na bado kunaweza kuwa na njia ya kuharibu au kuyeyusha vitu hivi baada ya yote. Ikiwa nadharia ni ya kweli, tunachohitaji kufanya ni kusubiri. Mnamo 1974, Stephen Hawking alitoa nadharia ya mchakato ambao ungeweza kusababisha shimo jeusi kupoteza uzito polepole. Mionzi ya Hawking, kama ilikuja kujulikana, inategemea jambo lililojulikana vizuri linaloitwa mabadiliko ya kwantamu ya utupu. Kulingana na mekaniki ya kwantamu, hatua fulani katika wakati wa anga hubadilika kati ya hali nyingi za nishati zinazowezekana. Mabadiliko haya yanaendeshwa na uundaji na uharibifu unaoendelea wa jozi za chembe pepe, ambazo zinajumuisha chembe na chembe kinyume chake iliyochajiwa kinyume. Kwa kawaida, hizo mbili hugongana na kuangamizana muda mfupi baada ya kuonekana, na hivyo kuhifadhi nishati ya jumla. Lakini ni nini hufanyika wakati zinaonekana kwenye ukingo wa upeo wa tukio la shimo jeusi? Ikiwa zimewekwa sawasawa, moja ya chembe hizo zinaweza kuponyoka mvuto wa shimo jeusi huku mwenzake akianguka ndani. Kisha ingeangamiza nyingine iliyochajiwa kinyume ndani ya upeo wa macho wa tukio la shimo jeusi na kupunguza wingi wa shimo jeusi. Wakati huo huo, kwa mwangalizi wa nje, ingeonekana kama shimo jeusi lilikuwa limetoa chembe iliyoponyoka. Kwa hivyo, isipokuwa shimo jeusi liliendelea kunyonya vitu na nishati ya ziada, litayeyuka chembe kwa chembe kwa kasi ya polepole sana. Polepole jinsi gani? Tawi la fizikia linaloitwa thermodynamics ya shimo jeusi linatupa jibu. Wakati vitu vya kila siku au mili ya anga inaachilia nishati kwa mazingira yao, tunatambua hilo kama joto, na tunaweza kutumia utoaji wao wa nishati kupima hali yao ya joto. Thermodynamics inapendekeza kwamba tunaweza kufafanua vilevile hali ya joto la shimo jeusi. Ina nadharia ya kwamba kadiri shimo jeusi linavyozidi kuwa kubwa, ndivyo joto lake linavyopungua. Mashimo meusi makubwa zaidi ya angani yanaweza kutoa hali ya joto ya mpangilio wa 10 hadi nyukta ya hasi 17 Kelvin, karibu sana na sufuri kabisa. Wakati huo huo, moja yenye uzito wa asteroidi ya Vesta ingekuwa na joto karibu na digrii Celsius 200, hivyo ikitoa nishati nyingi katika mfumo wa mionzi ya Hawking kwa mazingira ya nje ya baridi. Jinsi shimo jeusi lilivyo dogo, ndivyo hali yake ya joto la kuwaka huwa kwa wingi, na ndiyo itawaka kabisa na kuisha haraka muda gani ujao. Mashimo mengi meusi yanaongezeka au kunyonya vitu na nishati kwa haraka zaidi kuliko yanavyotoa mionzi ya Hawking. Lakini hata kama shimo jeusi lenye uzito wa jua letu lingeacha kuongezeka, ingechukua miaka 10 hadi 67 ya nguvu, idadi kubwa zaidi kuliko umri wa sasa wa anga, kuyeyuka kikamilifu. Shimo jeusi linapofikia takriban tani 230, litakuwa na sekunde moja tu zaidi ya kuishi. Katika sekundi hiyo ya mwisho, upeo wa matukio yake unazidi kuwa mdogo hadi hatimaye kuachilia nguvu zake zote kurudi angani. Na ingawa mionzi ya Hawking haijawahi kuonwa moja kwa moja, baadhi ya wanasayansi wanaamini kwamba miale fulani ya gamma inayogunduliwa angani kwa kweli ni vijisehemu vya dakika za mwisho za mashimo meusi ya awali yaliyofanyizwa mwanzoni mwa wakati. Hatimaye, katika siku zijazo karibu zisizowazika, ulimwengu unaweza kuachwa kuwa mahali baridi na giza. Lakini ikiwa Stephen Hawking alikuwa sahihi, kabla ya hilo kutokea, mashimo meusi ya kutisha na vinginevyo yasiyoweza kupenyeka yatamaliza uwepo wao katika mwaka wa mwisho wa utukufu. Je, hauko tayari kurudi chini? Tazama video hizi au jisajili kwenye kituo chetu ili uendelee kuchunguza sayansi, falsafa na maajabu ya ulimwengu.